Turudi pale kwenye ile taarifa ambayo nilikuwa nimekuahidi awali mtazamaji, taarifa yake Raila Odinga ni kwamba kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amekutana na viongozi na wazee kutoka jamii ya Meru katika kaunti ya Meru na kusisitiza kuwa ana imani na majaji saba wa mahakama ya upeo. Raila pia amekosoa hatua ya baadhi wanasiasa kuhama muungano ama miungano aliyochaguliwa kwayo na kusema kwamba ni kuhujumu demokrasia. Baadhi ya viongozi kutoka Meru wamejitenga na hatua kiraitu Murungi kujiunga na chama cha Kenya Kwanza. Continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country.